ndio alafu temu kwa yake anje ndio mgoje na kuona ura bura kunyata arikete ndio ku na kwanza ndio ndio kwa ulwa kunyata ngure mudhako kwa wita kinyamwa ka state house ako akinyanga ari kunyata mwere ngare wa mbere ama namna gani oteruma amukuru wetu cha mwana ah weta mwana weta mwanga state house akwanga ari ye kuwe mbere ka kwa ya kwa ya kwa ako ndia mudura ka muenda ende nyawa eta na chakita ni makinyata ende njoni po mwaka yo 2017 tedra ndi na mante yero ko ne ge ani ne ge ya kari na nya mumeru wa ego ha hello we police wacha na bwana yesu asifiwe praise be to god bwana yesu asifiwe takikae kama kuna shinda ya kinde birora kio ukabwera 2017 wente dalina dina na musiasa inyoriko mwaka huu wa 2022 inye yunteri inga siasa na mantu ya tebubua na mantu ya rukwonde ya jarabu kuona au lakini musiasa aile musiasa na buone niate yete atari sasawa lakini kwa tuweka siasa ni ya kore anga kam chovipa kanjeri ya kuina au mutongo hori onto yu wa tewa mba kwa zaabu ikeje Nekia tu mdabu ile mutongo horia na hafike na manifesto yake Ni hata umba kwethe hake dhivya John Paul meake unda ni yangu wene meake na nusu Kwe kubwa nete ni leti ya tupaya kembe sawu Kwe kwe kubwa nete Tareki kenda buwa mpangu we Kwe uke nilea kwethe hake dhivya ngu we So varaba hake Menye masinda no bando ya teha kinye na teha kinye kia nini lakini mbijete Na kumwa mwari wa tano tukeka atuwe kwa otuwe chinda na abau Kono mwe ukevira ena inye nkiruki yonge Mwe ya mwana mwurigi Mwaka yo John Paul mbeje tendeke amenekea UDA Na John Paul onto mbeje tendeke amenekea UDA Kwevira nke liyo waka kona William Ruto da ayo maita ya nana Na ikuwe teke tuwa akufaye kwa dhiki ndiye nani Akufaye kwa dhiki ndiye nani Ndiye rafiki na sahi John Paul naomba kura na chama ya UDA ambayo raisi wangu na mwenye atakuwa raisi wa Kenya ni William Samoei Ruto tarehe 9 na kama thank you very much asante sasa tumalizie hapo bwana Mwirigi na bwana waziri ukabwende huko eleze zaidi bwana waziri bwana kwa ndani tu sawa sawa lakini unajua jua account ya CS sasa nakwambia umalize kama wale wengine okay sababu John Paul kwa kama nimekufa na vazi na niko na muda ya kwenda mkutano mwingine nitafanya nini Antuwaunde nyuma kariyo wale nyama iko ni chenga Sasa unakuja mkutano yangu ndio heshima ungee si umalize praise be to god Bwana Yesu asifiwe Kwete kia ndopara banga uke ndiriba kwe wakanya kudiria John Paul Ndiyo yu ndiye lakini waziri kwa mwete kwe Toku wakanya tuwe shimu kinyame Sawa sawa ni sisi tumekuajiri kasi kama members of parliament Haa mkaniajiri ya una kasi ya kuajiri mtu Sia ukutunilipa Mi unaniajiri ya una kasi Huni mbadekibu anamwiriki kweri Hai Tuwe shimiane bwana nikikupa nafasi salimiana Wae wadhirio dhiyo ya bangi tu Kura chihakinya weti orombe Batu tuwa itatuoka tuwa ina wami chama niyo neyo tuye na tutimbi na tuwa ya antu bo Onde itara kinyaku kaungulana Woni ya mbeto tembu Ina buchama niyo nge na ana no muankandi liye Sindiyo Nende woni mbwere nindu wa asimio Mimi niko asimio Na asimio ni muungano wa ODM na Jubilee Na batu wafuazi wa Uhuru Kenyatta ke Jubilee Nkeripotra menyantura TV ndetura nerere yadi Ere ari deneya igebe south mbeta penzi penzila So tunampatia ngapi ya kuna kuanga na 6 kuna kuanga na 4 months na kuna kuanga na 6 months atania you get the best thing with us atukuangi na ile interest ati ukipitisha ati 6 months ati kuna interest rate hapana yetu inakuanga zero interest rate So shamba zetu total ya 50 by 100 tunaziuza na 299 na 300,000 and then hiyo 399 unaeka a deposit of from 50,000 to 100,000 and then now the rest unatuambia utakuwa ukilipa kwa
na njia gani kama ni 6 months ama ni 4 months 6 months ama ania. Okay. Yeah. So to any maybe kuna youth anatuona hapo hivi na maybe yeye anataka ile kupata shamba na pesa kidogo, yani alipe ya book na pesa kidogo. Mm-hmm. The least money unaweza book nayo ni how much? Okay, unaweza book na you can book with as much as 50,000. 50,000. Yeah, 50,000. Uh-huh. And then sasa uendelee sasa kulipa kidogo kidogo. Yeah. Yeah. But for further communication, at least anaweza reach out now kwa kwetu, atuambie nataka kuna shamba hapa Kenya. Uh-huh. Na niko na ido. Uh-huh. Na nataka kuon shamba. Mm-hmm. Mi kama youth. Mm-hmm. Ama mi kama mzee ama anybody anywhere. Yeah. Na tutaeleziana tujue venye anaweza pata hiyo shamba. Mm-hmm. Yeah. Na kama hivyo leo nimeona ulikuwa na clients, umekuja ukaonyesha shamba. Mm-hmm. Ukaonyesha site vile kunakaa, mnakuanga na specific date mnasema mnaiweka kando, mnasema hii ni ya kuleta watu waangalie shamba. Actually what hata nikwambia, unaona clients wenye uba walikuwa wamekaa hapa. Mm-hmm. Au ni watu wa diaspora. Diaspora. Ni watu wa nje sana. Uh-huh. Actually watu wa nje sana wananunua mashamba sana. Mm-hmm. Juu wanataka wasikue ati walienda kufanya kazi huko ama walienda huko nje and then walikuja wakakosa hata hawajanunua mashamba, unaona. Yeah. So percentage yetu kubwa imekuwa watu wa diaspora wako nje. Mm-hmm. Kuna hata wasi wengine wanafanya kazi kule Doha, kule Qatar. Pia wote wananunua mashamba, unaona.